Sisi tunajua tunakaribia uchaguzi. Sisi tunakaribia wetu anaitwa Wycliffe Musalia Ndawale. Anatafuta urais. Kuna wengine wanatafuta urais. Kuna jirani yetu William Samoei Ruto. Kuna jirani yetu pale chini anaitwa nani? Raila Amolo Odinga. Lakini vile naona Kenya hii temperature zimeenda juu zaidi. Nimeangalia, nimepima na wale viongozi wenzangu naongea nao, wabunge wenzangu wanaongea vitu ya kuleta shida Kenya hii. And I'm telling you the truth. Hii Kenya hii political temperature vile naona, ile vita ya 2007 itakuwa times 4. I'm telling you the truth. Ni kweli kabisa. Ukisikia Raila kule anasema wewe Ruto ni mwizi. Watu wa Ruto wanasikia uchungu. Ukisikia na Ruto kule anasema huyu Raila ni mchawi. Mrogi. Temperature zinapanda juu. Ule mtu mwenye na maji ya kumwagia hao watu, waache temperature ziende chini kidogo, mwenye na maji ya kumwaga juu yao. Mkusanye mbona. Hiyo mwagia maji. Hii temperature iende wapi? Chini. Sina ndio. I'm telling you kweli kabisa. Wale mawaziri, ministers. Nimekaa na mawaziri kadhaa, hata juzi nimekaa na mwingine. Nikamwambia, nyinyi ni wafanyikazi wa serikali. Don't take sides. Wacha waziri mmoja huyo anasema, "Oh, mimi niko kambi ya Ruto." Waziri mwingine niko kambi ya Musalia, waziri mwingine niko kambi ya Raila. Mawaziri, please, nyinyi ni wafanyikazi wa serikali. A cabinet secretary, including Matiang'i, is like a chief, new chief. Wafanyikazi wa serikali? Serikali. Hawajachaguliwa na mtu yeyote. Toka kwa siasa, wacha kupeleka temperatures juu, hatutaki wananchi wetu waumie. Hawa mawaziri, please, mwachane na siasa, fanya kazi vile Uhuru amekuambia, muda wake iishe, tuone next government, kwa sababu